Just wako hiyo maneno, I think they are looking for relevance. If they were clever and they are politicians, wangekuwa wanajipanga. Wale werevu nimewaona wakipanga laini kwa ofisi ya deputy president. Kwa sababu wanajua huko, hakuna mahali wanaenda. Hao wasishinde wakitubabaisha, sisi tuko mlengo wa kazi na tunaendelea na kazi miaka tano. You have a promise to deliver and we want to work with you to deliver. You have changed the conversation in this country, Your Excellency. You moved us from empty rhetoric to discussing things that matter to the people on the economy. Na hapo ndipo tupo. Mungu awabariki na tunawashukuru sana kwa kuja na mkuje mara mingi tena Kirinyaga ili tuendelee kupeleka Kenya mbele. Kwa hayo mengi na machache, ningependa kuona naibu wa rais His Excellency Rigathi Gachagua akuje atuongeleshe. Karibu.